ni sponsor wetu. Jina langu linaitwa Mary. Nakukaribisha kwa jamii yetu ya Funyula. Nafurahi wewe kuungana pamoja nasi. Jambo, naitwa Samuel. Mimi ni mhudumu wa afya kwa jamii. Changamoto tulio nayo kuu ni wamama kujifungulia nyumbani na kuathirika na magonjwa kama malaria. Hii hufanya watoto wazaliwa na udhaifu kadhaa na pia kusababisha vifo vya mama pamoja na watoto. Vituo vyetu havina vifaa muhimu na matibabu haswa kwa wamama wajawazito pamoja na watoto. Wamama wengi wamekosa kwenda kliniki muhimu na hii huathiri maisha yao na afya yao pamoja na watoto. Asanteni. Jambo, kwa majina naitwa Zira. Hapa ndio mahali pa pekee huwa tunachota maji ya kukunywa. Hii maji huwa tunatumia sisi watoto na jamii na mifugo. Changamoto kuu ni kwamba hii maji si safi. Ina magonjwa, inaleta magonjwa kwa watoto na mifugo. Watoto huwa wanapata magonjwa ya kuharisha na inadhuru afya na masomo ya watoto wetu. Asante. Jambo, naitwa Emmanuel. Nina umri wa miaka 14. Changamoto yetu kuu ni ukosefu wa madarasa na vifaa muhimu vya masomo na michezo. Sisi husomea kwa darasa moja tukiwa wengi. Madarasa yetu yamejaa vumbi na hayana madawati ya kutosha, na hii huathiri masomo yetu. Asante. Hello, my name is Eric, and my vision for this community is to have children access quality education for their bright future, and also the community to access clean and safe water for their homes and school. And lastly, for the community to grow nutritious food for the better health of their children. Thank you.